Habari, kwa huduma ya mziki na MC, wasiliana nasi Sherehe Reo Entertainment. Tunapatikana Kikuyu St. John University, Dodoma. Kwa harusi, kitchen party, send-off, mikesha mbalimbali, mikutano, ubatizo, kipa imara, birthday party, graduation, disco na kadhalika. Tuna MC wazuri, wenye kufanya sherehe yako ikawa nzuri na ya kupendeza. Wasiliana nasi kwa namba zifuatazo. 0716-95-53-43 au kwa namba 0755-34-13-29. Sherehe Reo Entertainment, kwa ubora na uhakika.